Hatimaye ndoto ya pacha watatu Shadrack, Meshack na Abednego ya kujiunga na shule moja ya upili baada ya kufanya vyema kwenye mtihani wa KCPE hatimaye imetimia. Na shule ya upili ya Dawamu iliyo katika kaunti ya Kajiado imewapa ufadhili wa elimu wa miaka 4. Runinga ya Citizen ilizuru nyumbani kwao baada ya mtihani wa kitaifa wa KCPE kutangazwa na kuangazia ufanisi wa watatu hao ambao ombi lao lilikuwa wapate nafasi kwenye shule moja ya upili. Wazazi wa wanafunzi hao wamepokea ufadhili huo kwa furaha, wakisema kwamba umewaondolea mzigo wa kulipa karo. Nataka kushukuru Citizen TV kwa kutuonesha kwa runinga, na nashukuru Dawamu School kwa kutukubali, na sema asante kwa ufadhili tuliopata. Nashukuru Mungu kwa yote. Nashukuru sana juu wamempunguzia mzazi wangu gharama ya fedha, na vile uchumi wa nchi umepungua. Na ninaahidi wazazi na walimu wangu kwamba nitaenda kujikaza nilete A katika KCSE. Na nishukuru Mungu kwa sababu ya Citizens walituweka hewani kwa muda kidogo ambayo imepita, na tukaonekana, na ndio Mungu akatumia hiyo nafasi tukapata sponsor ya shule inaitwa Dawamu. Na tunashukuru sana kwa sababu gharama ya hiyo shule ingekuwa mingi, lakini sasa imenipunguzia mzigo juu niko na watoto wengine wengi wa university. Na ninasema asante sana kwao na asante kwa Mungu. Wakati baba alipokuwa anaojiwa na runinga ya Citizen, aliomba kama wanaweza pata shule moja. Na sasa leo ni dhahiri kwamba wamepata scholarship shule moja ambayo inaitwa Dawamu School, na wamepata scholarship ya miaka 4, na shule imewalipia kila kitu. Kwa hivyo ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wametumia nafasi vizuri ili waweze kujinufaisha hapo mbeleni. Imeiva. Yaani shughuli na raina.